GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Ikiwa mambo ya komoto zaidi kuelekea uchaguzi wa 2020 nikimaanisha 2020, mambo ya kopambe zaidi. Tunaona kwenye vyama tofauti tofauti wakiwa wagombea wakinadi sera zao kuelekea kwa uchaguzi mkuu wa 2020. Hii ni GenX Online TV, tuko live na maisha kukuletea na habari tofauti tofauti ambazo zina make headline, lakini pia vile vile zimekuwa pendwa na kwa watu kufuatiliwa na kusikilizwa zaidi. Langu jina mimi naitwa Chiwaga, na kukumbusha tu usisahau ku subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutoka hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Story kubwa ni juu ya wabunge wa chama ambao wamenadi sera zao na kuonyesha kutaka kuongoza katika majimbo yao kwa mwaka 2020-2025. Moja ya sehemu ambayo ilikuwa ni gumzo sana na watu wengi wakataka kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo litajitokeza ni jimbo la Kigamboni, ambalo jimbo hilo lilikuwa limegombaniwa na watu wengi sana, lakini pia vile vile limekuwa la hamasa sana. Miongoni mwa watu ambao wamegombania katika eneo hilo ni mheshimiwa Paul Makonda, ambaye yeye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa akishindana na Ndungulile, lakini pia vile vile humo humo alikuwepo Mpoki, mchekeshaji maarufu huyu. Lakini kwa matokeo hayo ameonekana mheshimiwa Paul Makonda kupigwa chini kwenye kura za maoni ambazo zinapigwa na kada wa chama cha Mapinduzi. Hii imekuwa ni gumzo sana kwa watu, maana watu wengi sana wanafahamu kama mheshimiwa Paul Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hivi kama amepigwa chini kwa kura nyingi zaidi, kwa kura 122 dhidi ya kura 190. Hapa inaonyesha kwamba tunasikiliza itakuwaje kuelekea kwa mkutano mkuu wa chama taifa, ambapo huko ndipo watateua ni yupi ambaye ataweza kugombania kupeperusha bendera ya chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Kigamboni. Story kubwa ndio hii, nikaona si vibaya tu share na ndugu zetu wa GenX Online TV ili mada upate kufahamu ni yapi ambayo yamejiri kwenye siasa na siasa. Mimi naitwa Chiwaga, usisahau ku subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutoka hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha ile kilobao ise kabisa bana. Ciao GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.